asalamu As alaikum warahmatullahi wabarakatu tuko katika silsila ya kuendeleza kuonyesha umma zile amali ambazo kwamba zenye kutuingiza peponi kipindi kilichopita tulizungumzia rakaa kumi na mbili za swala za sunna ambazo za kutuingiza peponi lakini maal asaf hatukuzifafanua zile sunna ambazo zenye kuswaliwa ni wakati gani إلى توجوي نيكاتي زيل أمازوكام بزافا أم كوصوليو. لحديث أم حبيبة رملة بنت أبي سفيان، أسما اللي مسكية بن محمد صلى الله عليه وسلم، أسيما ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى اثنتي عشرة ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة، وفي رواية إلا بني له بيت في الجنة. umu habiba asema ya kwamba alimsikia bwana mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi mja yote ambaye ni mwislamu atajitolea kuswali kwa ajili ya allah rakaa kumi na mbili za sunna ghaira al-fariḍa zisizokuwa za swala ya faradhi illa bana allahu lahu beitan fi ljanna mja yule ambaye aliyeswali rakaa kumi na mbili za sunna Jalla jalaluhu atamjengea nyumba peponi au katika riwaya nyingine illa bunia lahu baitun fi ljanna atajengewa ujumba katika pepo rakaa hizi kumi na mbili wanazuoni wa fikih, au fuqahauna wametuonyesha namna za kuziswali wakasema ni uswali nne kubaili ldhuhuri bimaana uswali mbili upige salamu na uswali mbili tena nyingine upige salamu kabla ya sala ya dhuhri kisha wakasema uswali rakaa mbili bada dhuhri hizo zitakuwa ni sita wakatufahamisha uswali mbili bada maghrib zitakuwa ni nane wakatufahamisha uswali mbili bada insha zitakuwa ni kumi na uswali mbili qubaila alfajri kabla ya sala ya alfajiri ambazo ni zile mtume alaihi wasallam alishiria ya kwamba ni bora kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia rakaa mbili ambazo unazoswali kabla ya salatu lfajiri kwa hivyo ndugu mtazamaji ndugu mwislamu kulingamana na klipu ya kwanza hatukueleza mafunzo haya na maelezo haya tumeonelea turegeshe klipu hini ya rakaa kumi na mbili ambazo mja anazoziswali wajengewa nyumba peponi afahamu namna ya kuziswali raka kumi na mbili kama hizi kwa hivyo nituziswali ni mambo madogo ni mambo mepesi lakini faida yake ni nyingi ni kwamba utajengewa nyumba peponi na anayejengewa nyumba peponi ni maana ahitajika aende akae kwenye nyumba yake na kukaa kwako kwa kwa utakuwa ndani ya pepo mwenyezimngu atujalie min aladina yastamiuna laula fayattabiuna ahsana أسعد الله أوقاتكم إلى اللقاء فشكراً جزيلاً والسلام عليكم والعفو منكم